unasema nzini kile ngoli imerudi. Gani? Ile ngoli ya macho imerudi. Na siko na macho. Ah, ile ngoli imerudi mse. Sina macho ile. Ah, manzi bado sioni. Ah, manzi sioni mse. Ah! Sioni. Tukosema ni ah, sioni. Sioni nikioga leo. Tukosema tu basi. Sioni nikioga. Sioni nikioga. Wani nyimwe oga. Shoo. Oga bro. Kwani umeoga? When a change our culture as men, we are not supposed to take back. It can take us the other way around. Energy Radio.